Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Ijumaa njema na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Siku hii ya leo, Ijumaa nyingine, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa pamoja. Mimi naitwa mchungaji Benson Mwanza na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na kila wakati utalipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na jana tulianza mafundisho na himizo kutoka kwa kitabu cha Filemoni, na siku ya leo pia ningependa tuendelee, tuonekana kwamba tutaweza na kuyatamatisha. Na ningependa nisome Filemoni sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 4 hadi wa 7 na niruke tena nisome 17 hadi 18, na najua kuna kitu tutajifunza na kuna neno la himizo katika hayo mafundisho. Na ninasoma: namshukuru Mungu wangu siku zote, nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Mstari wa 7: maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Niruke mstari wa 17: basi kama ukiona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe, na kama amekudhulumu au unamwia kitu, ukiandike hicho juu yangu. Baba, nena nasi kupitia neno lako, katufundishe mfalme mkuu na mtakatifu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu, nena na kila nafsi, nena na kila roho. Mungu wetu, wacha ili neno likalete utofauti kwa maisha ya kila mmoja wetu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na mahala tumesoma, unaona ni Paulo anakuwa anamwandikia Filemoni, akielezea jinsi upendo, amekuwa akisikiliza habari za upendo wake na imani aliyo nayo Filemoni kwa Yesu na kwa watakatifu wote. Na unaona anaendelea na kusema, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Na mstari wa 7 anasema, maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Unaona, huyu ni Paulo anamwandikia Filemoni, na anamwandikia kabla ya kumtaka kumpokea Onesimo. Na hivyo hapa katika hili somo siku ya leo, na hili neno katika kitabu hiki cha Filemoni kinaweza kikatufunza mambo mawili matatu. Kwanza, huu ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, imani inayofurahisha na kuwahuisha wengine. Imani inayofurahisha na kuwahuisha wengine. Na hii inaweza ikapatikana katika ule mstari wa 7, maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Huyu ni Paulo anakuwa anazungumza, na kama Wakristo nasi kama Filemoni tunastahili kuwa na imani itakayowafurahisha na kuwahuisha wengine. Lakini kabla imani yetu iwafurahishe na kuwahuisha wengine, kuna mambo inatupaswa pia kuyazingatia, na ambayo Filemoni aliyazingatia na yanaandikwa na Paulo. Jambo la kwanza, unaelewa ya kwamba Filemoni alikuwa na upendo wa kweli na ambao ulikuwa tayari
kubeba ile gharama ya mapatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Filemoni alikuwa na upendo wa kweli na ambao ulikuwa tayari kubeba gharama ya mapatanisho. Vivyo hivyo na sisi inatupaswa, kama tumempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwetu. Yesu mwenyewe ni upendo, na hivyo tunafaa kuwa tayari kubeba gharama ya upendo. Gharama ya upendo, utawapenda wengine wasipostahili. Itabidi kukue na mashauriano, kukue na upatanisho kati yako na wale unaowaita maadui, maana upendo wa Yesu Kristo uko ndani yako. Maana anatuambia kwamba tuwapende majirani wetu jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Biblia inatuambia tuwaombee wanaotuudhi. Biblia inatuambia kwamba tuwapende maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo huu upendo unadhihirika kwa Filemoni, na Paulo anapokuwa anamwandikia, amwandikii tu, lakini anampongeza, maana amesikia habari na amezipokea kuhusiana na upendo wake, na ambao umechochea imani yake kuwafurahisha na kuwauisha wengine, na hata zaidi kulipa gharama ya upatanisho jinsi Kristo alivyolipa. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia hapa, tunaona ya kwamba pia kando na Filemoni, Paulo mwenyewe analipa hiyo gharama ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona upendo wa kweli, ili tunafaa kushika siku ya leo. Upendo wa kweli tayari kubeba au kulipia gharama ya upatanisho, ya mahusiano mema. Na tunaona Paulo anajitolea kulipa lile deni Onesimo alikuwa anadaiwa na Filemoni. Na hivyo tunaona hapa picha ya Yesu Kristo au uhusiano wa Yesu Kristo kati ya maisha yetu unadhihirika. Kristo mwenyewe alilipa gharama, alilipa deni tulilodaiwa, deni la dhambi. Na ndio maana Biblia ina rekodi, mbinguni kukaulizanwa, nani tutakaye mtuma? Kukasalia kimya. Yesu Kristo akasimama akasema, nitaenda. Na ndio maana Biblia inasema unastahili kutukuzwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili adhama, mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa. Alichinjwa na ili kulipa gharama yetu, makosa yetu yaweze na kufutwa. Na hii inatuonyesha upendo uliodhihirika kupitia dhabihu Yesu Kristo mwenyewe. Na hata Paulo anaonyesha upendo unaodhihirika anapojitolea kumlipia Onesimo gharama au deni aliyokuwa anadaiwa na Filemoni. Na hivyo vivyo hivyo na sisi, na ili imani yetu iwafurahishe na kuwauisha wengine, lazima tuwe tayari kulipa gharama ya mapatanisho. Wengine hawataki kuomba msamaha, lakini itabidi uwasamehe na uwakumbatie jinsi walivyo. Wengine ni watu na ambao waeleweki, lakini itabidi uwasamehe na pia uweze kuwapenda jinsi walivyo. Hiyo ni gharama Yesu Kristo aliilipa. Alitupenda jinsi tulivyokuwa, akatupatanisha na Mungu. Vivyo hivyo na sisi inatupaswa kuiga mfano wa Yesu Kristo. Tu tayari kudhihirisha pendo letu kwa wengine kupitia dhabihu. Na hivyo shika hili, upatanisho unahitaji unyenyekevu na unahitaji ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Upatanisho unahitaji unyenyekevu na unahitaji ukarimu, na hili linadhihirika na Paulo na Yesu mwenyewe. Paulo anakuwa mkarimu, tayari kulipa deni la Onesimo kwa Filemoni, na hivyo tunajifundisha Yesu Kristo pia naye pia analipa. Paulo analipa, si tena kwa tayari, analipa, anamwambia lile deni ulikuwa unamdai Onesimo niandikie mimi, na ili kuwe na upatanisho kati ya Onesimo na Filemoni. Vivyo hivyo na Yesu Kristo naye akalipa ile gharama, na ili sisi watu tupatanishwe na Mungu, tupate amani ya Mungu na tuwe na amani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kutokana na ule unyenyekevu, hautaona ni kitu,
Yesu hakuona ni kitu kuacha utukufu wote juu mbinguni na ili anifilie mimi na wewe. Pia sawia na Paulo, licha ya kwamba ako gerezani, anajitolea, anasema nitalipa hiyo deni ulikuwa unamdai Onesimo, iandikwe juu yangu. Na hapa tunaona unyenyekevu, tunaona ukarimu, na hivyo Yesu Kristo alilipa deni letu na ili tuweze kupatanishwa na Mungu, na hivyo basi tunafaa kuonyesha lile upendo Kristo alilotuonyesha kwa wengine. Ule upendo unastahili kudhihirika kupitia maisha yetu kwa wengine, na tukifanya vile tutakuwa tunaafikia kuwafurahisha. Imani yetu inawafurahisha na kuwawisha wengine, na hivyo tunaona zaidi katika, tukirudi nyuma katika Filemon mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 7, tunaona pale sasa imani ya kweli inadhihirika, na imani ya kweli kupitia Onesimo ama kupitia Filemoni inadhihirika, na imani ya kweli inazaa imizo kwa wengine, na ndio nasema inawafurahisha wengine. Imani ya kweli inazaa imizo na inaleta uwisho, inauisha wengine, inafurahisha wengine, inaimiza wengine na inaleta uwisho, na hilo linadhihirika kwake Filemon. Filemon, Paulo anapoandika anashuhudia, anasema vile amesikia imani yake ndani ya Kristo imekuwa ya baraka kwa wengine, imefurahisha wengine, imeimiza wengine na hata zaidi kuwauisha. Na hivyo tunaona imani ya Filemoni inaleta furaha na inaleta faraja kwa waumini hata siku ya leo, na hivyo Kristo unafaa kuwa maisha yaliyowahi, maisha yanayoishi, si maisha ya mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Ukristo, shika hili, Ukristo unapaswa kuwa chanzo cha uzima na tumaini na wala si mzigo. Maana Kristo anatuambia njoni kwangu enyi mliobebeshwa na kulemewa na mizigo mizito. Anasema kwa nini? Anasema vile ili tunapokuja kwake tusiendelee kubeba mizigo. Hiyo ndio imani ya kweli Ukristo. Imani ya Filemoni ilileta furaha na faraja kwa waumini wengine, na tunaona kwamba imani ya kweli huleta faraja. Imani ya kweli huleta faraja, moyo mpya na nguvu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili, upendo wetu ujenga na kuimarisha kanisa, na ndilo Paulo anatuitia, ndilo Yesu Kristo anazungumza nasi kupitia hii barua ya Paulo kwa Filemoni. Na hivyo siku ya leo, imani yako ina dhamani kubwa kuliko unavyodhani. Shika hilo, imani yako ina dhamani kubwa kuliko unavyodhani. Inaweza kufufua mioyo iliyochoka na kukata tamaa, na hiyo yote inaanza na sisi kuwa na upendo, upendo ulio tayari kulipa gharama ya upatanisho. Na tukifanya vile, ile imani yetu iliyo na dhamani kubwa kuliko jinsi tunavyodhania inaweza kufufua mioyo iliyochoka na kukata tamaa. Onesimo hivyo hivyo tunaona kupitia Filemoni anafufua mioyo ya Wakristo hata wa leo. Vivyo hivyo jinsi pendo lake, imani yake inashuhudiwa. Na hivyo namalizia na kuuliza hivi, je, imani yako inawapa wengine faraja na nguvu? Imani yako inawapa wengine faraja na nguvu, au inawachosha na kuwavunja moyo? Wewe ni mtu na ambaye watu wakikuangalia wanatamani, watu wanaimizika na wanasema nitafuata hii imani, nitafuata ili maana umelipa gharama ya upatanisho. Upendo uko ndani yako, na ile imani yako inapodhihirika, wengine wanafurahia, wengine wanaimizika na wanaitamani. Au imani yako imekuwa mzigo, wacha ikae. Kama huu ndio wokovu,
Ni swali la kutafakari na kuangalia maisha yetu, na ili tuwe watu wa kumfurahisha Kristo, tuwe watu na ambao watasababisha Kristo apendwe zaidi kuliko kuchukiwa, kuliko watu kutoroka na kuchoka kwa sababu hawaoni faida yoyote. Si Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa kunena nasi siku ya leo. Mfalme uketie juu zaidi, umezungumza nasi kwa njia iliyo rahisi na kwa njia iliyo safi. Umetuzungumzia Baba kuwa tayari kulipa gharama ya upatanisho, na ambayo yote inatokana na upendo utakaosababisha imani yetu kuwafurahisha wengine na hata zaidi kuwahuisha, kufanya wengine, Mungu wetu, wasijibebeshe mizigo bali waiweke miguuni pa Kristo, maana nawapa faraja, maana nawapa pumziko kupitia imani yetu. Wanapotuona jinsi tunaishi na wao, wakafurahia imani yetu, wakapate na kuhuishwa, wakapate na kuhimizika, maana tumekamilika kulingana na neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa siku ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Najua hili limekuwa la baraka. Tupatane tena hapo kesho alfajiri. Hapo kesho ni Jumamosi. Tupatane hapo kesho Jumamosi tulipokee neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Haya madhabahu ya kambi ya wateule yamekuwa ya baraka. Umekuwa ukifaidika na mafundisho na hata pia umehimizika, umepata maarifa ya kimungu. Nawe pia unaweza ukasapoti huduma na Mungu atakubariki, na unaisapoti kupitia M-Pesa line 0792593648 0792593648 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792593648. Hizo ndizo nambari. Zungumza nami pale, tuma sadaka zako, support ya kwako pale, na pia kwenye PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya kambi ya wateule, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.